I don't want peace. I want problems always. Kwani leo umerudiaje mapema? Ah, nimerudi. Eh. Kuna vitu nimekuja ku confirm. Confirm. Kwani job ume nimeacha job tu pending. Juu leo ndio budget imesomwa. Budget is already there. Unapata? Sasa mimi pia naweka budget ya nyumba. Sasa but wewe unatoka kazi unaacha kazi tunakuja kusoma budget ya nyumba shwenda. Nyumba ni yangu. Kazi ni yangu. Wewe unafanya kazi gani insurance? Si mimi nachunga nyumba. Unachunga nyumba. Na kama mimi mwenyewe nimekuja kujichungia nyumba utafanya kazi gani insurance? Sasa unachunga nyumba aje na before uende kazi. Eh, nafaa niende kazi. Mimi ndio punda, mimi ndio donkey. Ndio hii budget. Oh, ai. Niko na budget. Na mimi si donkey wako, sawa? Na kama uwezi, uende utafute kazi pia utafute kwako. Kwa sasa budget ya nini? Hapa Nairobi ni rahisi kupata single room. Wewe ndio unalalia kwa masikio. Soma hiyo budget. Kwani mimi niingia Illuminati hili nipate single room yangu? Sasa Illuminati imetoka wapi? Illuminati imetoka wapi? So umesema unasoma budget. Okay, tunaanza na hizo secondary. Secondary atuangiza basic needs. Atunaanza na secondary needs. Secondary needs hii nyuma najua ni ku watch Sultana. Sasa hii hakuna ku watch Sultana yote. Hapa tu haya itawezekana. Sima itaisha. Stima itaisa. Sasa niache kuwatch Sultana iti. Oh, wewe watch Sultana iko hii nyumba yote. So unabai itoke. Heri, heri watch first episode. Sasa but wewe sasa hii. Kama uagree siendelee mbele na uende. Ni sawa basi. Sasa Sultana una watch first episode. Hizo ni secondary. Tisu. Wachana na tisu kabisa. Chukua vitabu zimeishaisha hapo zenyewe. Unaniambia utanipasulia nini? Unataka kunipasua nyumba? Sasa gazeti vitabu zenye uli, watu walitumia 1916 na unataka nitumie kwa nini? Hizo vitabu ni zako ya Sodas. Ungepasua masomo vile unasema nako kupasua nyumba, ungepita masomo. Hizo kitabu wazike kwa hapa. Sasa nitumie kuzipanguza, usitumie tishu yangu, tishu isitumike kwa hii nyumba. Sasa batu wa imuta natumia hake vitabu ngumu. Kama ukupasua masomo, wata vitabu zikupasua nyuma, sawa. Tishu hakuna. Tunarudi. Skari ya skari ya suda skari unaweka aje mbona hivyo mingi. Sina ganga kijiko nne pe. Kayai! Ei! Suda unaweka aje kijiko nne kwa chai kikombe moja. But why? Sasa kijiko. Sukari si mtu anaweka ki. Au feel hata guilt. Sasa guilt aje but why? Skari ni kijiko ngapi? Ai but why mimi siwezi kuja tutu ili kunywa dunia. Nilisema ukipinga you go. Hii ni budget yangu, si ndio? Sasa unataka nikunywe dubia Nairobi. Eh, ukunywe dubia. Wewe at least unapata dubia. Kuna wengine wauni hata hiyo chai, wanaona tu kwa advert. Kuna wenye wanaota tu hiyo chai na wakunywi. Sasa wewe pia unaongeza vitu kwani wewe ni serikali? Tunarudi. In fact, hata hiyo chai hakuna cha kununua mkati kwa hii nyumba. Itakuwa chai na ugali libaki jioni. Lazima ugali libaki. Ugali usikule mingi. Ugali kidogo maji mingi. Maji ukunywe hii kwa hii nyumba hata kama una swim ndani ya maji ukunywe. Sawa? But why ugali inabaki aje kwa nyumba? Baki ugali kipikwa sasa. For breakfast purposes. For breakfast to work. Mgali lazima ibaki iact kama. Sasa hatuna shiba usiku eti tunaacha ugali watu kunywa nani? Lazima ibaki iact kama mkati. Sawa? Sasa hizi ni masharti gani unaniwekea? Hatusipingane. Tulisema rais sijashika mtu Nairobi. Sijaweka mzigo yote kwa mtu Nairobi. Sasa watu hizi ni vitu gani unatuwekea? Hizi ni budget yangu with my rules za nyumba. Tunaendelea. Tulisema ewa ni bure. Ewa, ewa is kwe bure. Msipingane na Mungu. Mimi sitaki kupingana na Mungu. Mungu ameweka oxygen kwa nyumba yangu, ameweka oxygen kwa mapua yako, vile unapomwanisha kukataza kupumua kwa nyumba yangu. Bana, sijakukataza. Hewa ni bure. Dentro das kwenda choo. Kwenda choo ya hiyo ya ku flush iko twice a week. But why sasa binadamu aje anaenda choo twice a week? Choo nayo utaenda kama kawaida, lakini kwenda hiyo ya ku flush twice a week. Hizo zingine uende kwa hizo zitajaisha. Ai, but why hizo zingine kwa nyumba ya mtu yenye jaisha nyingine? Utaenda bwana. Hiyo choo ina flush maji. Sasa but why nikose kwenda kwa choo kwa nyumba itaenda kwa nyumba? Utakosa. Hiyo ni kitu yenye. Na nikiumwa na nyoka. Mimi kwa pia ukipinga hizo dasa. Utoa. Sasa maneno mpaka choo unakazia mtu kwenda choo. Mimi sema ukipinga. God have to mess up for us. Sasa choo mtu na nani acho wapi? Sasa tuwe isa vitu na mna gani? Vitu tunatoa. Kwa mimi hatujatoa vitu. Vitu inaitwa mtu isionekane mkebe yake ndio ionekane ni asili. Wow.